Dokta, tungependa kufahamu ni ipi nafasi ya vijana kwenye ubia wa sekta ya umma pamoja na sekta binafsi? Ni wanaweza kushiriki vipi katika namna hiyo? Wanapata mikopo, lakini pia inawezekana wakapata mikopo ya halmashauri, lakini pia wanaweza wakapata mikopo kutoka kwenye mabenki na kwenye taasisi mbalimbali za fedha. Na baada ya kupata mikopo na kuwa na mawazo mazuri ya biashara, wana uwezo wa kufungua makampuni. Wakishafungua makampuni, wana uwezo, sheria hii ya ubia kwa mfano inaruhusu wewe mwenyewe ukiwa na kampuni yako, hata wewe inakuruhusu wewe kuja na wazo ukaifuata halmashauri kwa mfano ya jiji la Dar es Salaam. Ninaona hapa kwenye ufukwe hapa ninataka kuwekeza mimi na kampuni yangu. Halmashauri itafuata chini ya kituo cha ubia, itafuata utaratibu na wanaweza wakaingia. Kwa hiyo wanaweza wakaungana wengi wakafungua makampuni, na bahati nzuri serikali ya Samia Suluhu Hassan imewapatia nafasi sana, upendeleo wa wazi sana wa Tanzania katika masuala haya. Kwa hiyo wachangamkie fursa. Nitoe mfano rahisi. Unaweza ukashangaa kwa mfano maparachichi yanayozagaa katika halmashauri mbalimbali katika wilaya mbalimbali nchini. Unaweza kukuta ile idadi ya yale maparachichi ni kubwa kuliko hata wananchi wa mkoa wa Manyara kwa mfano. Unaona? Lakini yale maparachichi kipindi cha msimu yanaoza pale. Wakati soko la dunia kwa mfano, ukiweza kupata yale mafuta ya parachichi, ukakamua ukapata mafuta ya parachichi ambayo hayajapita kwenye umeme au kwenye moto. Wazungu wanaita cold pressed extra virgin oil. Yana soko kubwa sana. Lita moja inauzwa 80, laki moja mpaka laki moja na 20 pesa za Kitanzania kwa soko la nje. Raw materials, malighafi zipo. Parachichi mpaka linauzwa shilingi 200. Wafungue makampuni. Kama ni swala la mtaji, serikali hii pendwa ipo, itawasikiliza. Mabenki yatawakopesha, mikopo ya halmashauri itawakopesha. Wafungue makampuni, washiriki changamkie fursa. Sio lazima ubia iwe ni kati ya kampuni ya nje na taasisi ya serikali. Inaweza kuwa kampuni kabisa ya ndani, vijana wetu, watoto wetu ambao wako vizuri kichwani, na tunao wengi vijana wa Kitanzania. Wachangamkie fursa, tunakwenda. Wakizubaa, Vision 2050 itawaacha. Kwa hiyo inawezekana kabisa, na fursa ziko wazi na mazingira yamewekwa vizuri sana. Shukuru sana. Asante sana.